Wakati wako ndio leo, leo, oh, oh, kutimiza malengo yako. Ninamshukuru Mungu sana, maisha yangu yamebadilika baada ya BSS. Mungu alinisaidia, pata manager, tumeanza kufanya kazi na nina nyimbo zangu nimeshatoa. Kuna moja nimeimba na rafiki yangu my brother Joel Ruaga, na bado naendelea kufanya kazi. Watu wamenipokea vizuri na BSS imenifanya kufahamika na watu wengi sana, na heshima imepanda, miariko napata. Namshukuru Mungu sana. Kitu kimoja ambacho ningependa washiriki wajue kwamba wamekuja kufanya nini kwenye hili shindano. Kwanza, jambo la kwanza, waamini kila mtu ana kipaji. Kwa kile kipaji ambacho anacho, asiwe na mashaka nacho. Na lakini pia aombe Mungu ampe kibali zaidi anapoonesha kile kipaji chake kwa watu. Kwa sababu yeye anasema kipaji ni kitu cha thamani kwake alionacho. Pindi kigeukapo ufanikiwa. Mungu pekee atawawezesha. Lakini pia wasiwe na uoga. Unajua uoga unafanya watu wengi wanafeli kwenye kile wanachokifanya, hasa waimbaji.